Ni mtazamaji ni kwamba Kenya ni miongoni mwa nchi zilizofanya vyema zaidi duniani kwenye mashindano ya Olimpiki yaliyokamilika Jumapili ya Tokyo, Japan. Na mataji manne ya dhahabu, fedha nne na shaba mbili katika mashindano hayo ya riadha. Na kama anavyoripoti mwanaspoti wetu Ocheng Sylvian, wanariadha wetu waliwasili nchini kimya kimya bila mapokezi mazuri yaliyowafaa kulingana na jinsi walivyotawala Tokyo. Kenya ilijizolea dhahabu kupitia Eliud Kipchoge na Paris Chepchichir kwenye mbio za nyika, Emmanuel Korir kwenye mbio za mita 800 na Faith Chepmetich kwenye mbio za mita 1500, Bridget Kosgei kwenye mbio za nyika, Helen Obiri kwenye mbio za mita 5000, Vakason Rotich kwenye mbio za mita 800 na Timothy Cheriot kwenye mbio za mita 1500 walizoa nishani ya fedha, nao Benjamin Kigen na Harvin Kieng waliridhika na shaba katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Licha ufanisi huo uliofanya Kenya kumaliza kileleni barani Afrika katika nafasi ya 19 ulimwenguni, wanariadha wetu waliwasili nchini kimya kimya bila mapokezi mazuri yaliyofaa kulingana na jinsi walivyong'aa Tokyo. Alipotua katika uwanja wa ndege saa 9 asubuhi ya kuamkia Jumatano, Eliud Kipchoge, ambaye ni mwanariadha wa tatu ya rekodi yake Olimpiki katika mbio za nyika, alipokelewa tu na wanahabari wachache, wala hakuwa na hata afisa mmoja wa ngazi ya juu serikalini kumlaki. Iweje, wanariadha kutoka nchi jirani ya Uganda ambao walishinda medali mbili pekee ya dhahabu na nyingine mbili za shaba walipewa mapokezi rasmi na ya heshima, ilhali hapa wanariadha wetu hakudhaminiwa licha ya kufanya. Aliwalaki wanariadha hao na hata kualika ikulu ambako walituzwa vyema kwa kuipa nchi yao sifa. Hali ni tofauti hapa nchini na inaonekana ni kama taifa tumezoea ushindi kwenye riadha kiasi kwamba tunachukulia wanariadha wetu kimzaha. Je, serikali inatambua umuhimu wa ushindi huu? Ocheng Sylvian, Runinga ya Look Up, Nairobi.